neno moja najua. Ni salama moyoni mwangu, ni salama nionapo amani kama shwari. Umenijulisha Yesu wangu, ni salama rohoni mwangu, ni salama. Unainchi kwamba yupo pamoja nasi kutusaidia kutuonyesha njia sahihi ya kuendea huku jicho lake likitutazama. Vilivyobeba roho ya mauti. Tunaongozwa na kitabu cha Mtume Paulo kwa Ebrania, Mtume Paulo kwa Ebrania mlango wa 9 mstari ule wa 16 hata ule wa 17. Ebrania 9 mstari wa 16 hata wa 17 ninasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema maneno haya. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwenye Ibrania 9 mstari wa 15, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Mstari wa 14 anasema, basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, ikatusafisha dhamira zetu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mstari wa 13. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yalinyunyiziwa wenye uchafu, hutakasika hata kusafishwa mili yao. Mstari wa 12. Wala si damu ya mbuzi na ya ndama, bali damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kutupatanisha, akisha kupata ukombozi wa milele. Mstari wa 11 anasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, na hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Kwa maana agano la urithi lina nguvu panapotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo katika agano jipya roho ya mauti haina nguvu kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo. Yeye ni agano letu, yeye ni kuhani wetu. Kwa hiyo kwa damu yake Yesu Kristo, asingelikufa, agano lisingelikuwa na nguvu. Maana Biblia inasema agano lina nguvu kifo kinapotokea. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo kinapotokea, sasa kimetokea, sasa tayari amekwisha kufa, agano lake la kutukomboa lina nguvu kubwa zaidi kuliko hapo kwanza. Kwa nini lina nguvu? Kwa sababu yule aliyelifanya amekwisha kufa. Angekuwa hajafa, halina nguvu kabisa. Na tukaona katika vipindi vilivyopita kwamba mauti ina mtego. Tukaona kwamba mauti ina wingu au wimbi ambalo linaweza kufunika mahali na kuachilia roho ya mauti. Lakini tukaona mauti nyuma yake imebeba hofu na mashaka.
Na ukimuuliza mtu kwa nini una hofu, anasema hajui. Kwa Kiingereza wanaita spirit of fear unknown. Lakini mauti ina mlango ambao unaweza kufungulia mwenyewe na ukaleta mateso kwenye maisha yako. Lakini mauti ina kamba, unaweza kujifunga mwenyewe na kuleta shida kwenye maisha yako, kwa sababu aidha kwa kutumia midomo yako au kwa laana ukajikuta umefungwa na roho ya mauti. Lakini tukaona kwamba mauti inaweza kukaa kwenye midomo yako, maneno yako yakatengeneza mauti. Kwa sababu Biblia inatuambia katika Methali 18 mstari wa 20 mpaka 21 kwamba midomo yako ikinena uzima inaweza kunena uzima na mema, baraka na laana. Chagua kile unachokitamani ili ufanyike kuwa baraka. Kwa hiyo leo nataka tupige hatua mbele kidogo, tuangalie roho zinazoachiliwa kwa nguvu. Roho zifuatazo ni roho zinazoachiliwa kuleta mauti kwa huyu mwanadamu. Ili ujue kwamba roho ya mauti iko ndani yako, inafanya kazi ndani yako, kuna mambo muhimu ambayo unapaswa kuyaona, kuyajua. Na ukiona una hizo ishara, ujue kwamba roho ya mauti imeanza kutenda kazi ndani yako. Ya kwanza ni spirit of failure. Roho ya kushindwa. Unajaribu kufanya hiki, unajaribu kufanya kile, lakini haufanikiwi. Unajaribu kufuga, unajaribu kufanya hivi, haufanikiwi. Unajaribu kulima, unajaribu kufanya biashara, haufanikiwi. Kwa hiyo ni roho ya kufeli katika kila kitu unachokifanya. Kwa Kiingereza wanaita spirit of failure. Umejaribu sana, umeresiti sana mitihani, lakini bado hauwezi kufanya vizuri. Sio kwamba huna akili, lakini roho ya mauti kwenye eneo la maendeleo yako, roho ya mauti kwenye eneo la elimu yako limekalia pale ili usiweze kuinuka ukafikia viwango ambavyo Bwana anataka kufika. Kwa hiyo ukiona kila kitu unachokutana nacho hakiendi, ukiona kila unachojaribu hakiendi au unaanza inafika mahali inakwama, tunaita the spirit of failure, roho ya kushindwa. Roho ya pili inayochilia roho ya mauti kwenye maisha ya mtu tunaita roho ya ujinga au foolishness spirit, roho ya ujinga. Biblia inatuambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini hii roho inazuia the spirit of worshiping God. Kuna kuta mtu huyo ambaye ana foolishness spirit, sio tu kwamba ni mjinga kwa mambo anayoyafanya na hataki kuelimika, lakini sio yeye, ni roho inaachwa ndani yake na kuzuia asipige hatua. Anabaki na roho ile ile na ujinga ule ule na upumbavu ule ule, hata kama maisha yanabadilika, hata kama majira yanabadilika. Ni roho ya ujinga inayoachiliwa ndani ya mtu, ambayo hata akipelekwa shule, ile shule haiwezi kutengeneza akili. Kumbuka juzi nilifundisha tofauti ya akili, ubongo na ufahamu. Roho ya ujinga. Lakini eneo lingine ambalo linaweza kuachilia roho ya mauti ni wizi, uongo, utapeli na uzururaji. Ndani ya uzururaji kuna spirit tunaita lessness spirit, uvivu uliopitiliza. Na katika kipindi hiki tunachoishi sasa, kati ya vitu vya kuwasaidia watoto wa kizazi chetu ni roho ya uvivu uliopitiliza, ambao nimesema ni lessness spirit, uvivu wa kupitiliza. Uvivu huu unaua future au kesho ya mtu. Uvivu huu unaharibu maisha ya mtu ya kesho yake. Na utakuta kijana mkubwa analala tu, analala nyumbani, ana wazazi wanamka wanaenda kazini, mtoto amelala. Na tumeenda mbali zaidi na panasikitisha mno, unakuta mtoto wa kiume
anapofikiri kuoa anaanza kwamba ngoja nikaoe kwenye familia ya mzee Mbwambo kwa sababu nitapata kitu fulani. Ile siku ya harusi tutapewa zawadi ya gari, tutapewa zawadi ya nyumba. Badala huyu mwanaume kujishughulisha, sasa wadada katika nchi yetu wanajishughulisha zaidi kuliko wanaume. Inanipa shida sana kwamba mwanaume ana vitu vikubwa alivyovibeba. Labda niseme kidogo itatusaidia. Mwanaume yoyote anapozaliwa mtoto wa kiume, cha kwanza amebeba urithi. Cha pili amebeba utambulisho. Cha tatu amebeba destiny au hatima ya huo ukoo, ya hiyo familia. Lakini huyu mtoto wa kiume sio tu kwamba amebeba urithi, amebeba utambulisho na amebeba hatima, lakini huyu amebeba mbegu. Mbegu, na kama mtoto wa kiume amebeba mbegu, anapaswa kulindwa, anapaswa kutunzwa. Na sifa yoyote ya mbegu ina sifa kubwa tatu: mbegu huchaguliwa, mbegu hutunzwa, mbegu hulindwa. Lakini tunaona hii roho ya uvivu uliopitiliza imeachiliwa kwa watoto wetu wa kiume kwa nguvu ya roho ya mauti. Mauti kwa ajili ya future yao. Siku moja nikakutana na dada mmoja, nikamuuliza, dada umeolewa? Akasema ndio nimeolewa, lakini mume wangu hafanyi chochote. Nikamuuliza ana elimu? Akasema ndio ana elimu ya degree, lakini hafanyi chochote. Ananileta na gari asubuhi kazini, anakuja kunichukua na gari jioni. Nikasema na and then he's comfortable? Na asema ndio, hana shida, ana furaha, ana amani. Oya, wanaume wenzangu, hii sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii ni roho inaachiliwa kwa sababu shetani amejua hawa ndio waliobeba urithi, hawa ndio waliobeba hatima, hawa ndio waliobeba utambulisho, utambulisho wa taifa lolote, utambulisho wa kabila lolote, utambulisho. Ndio maana Biblia inatuambia waziwazi ya kwamba mwanamke atawasahau watu wa nyumbani mwake, lakini Biblia inatuambia mwanaume atawaacha ili akatengeneze familia yake, na kwenye hiyo familia atatengeneza utambulisho, atatengeneza urithi, atatengeneza hatima. Kwa hiyo roho hii ya uzururaji, uvivu, na kwa sababu roho ya uzururaji na uvivu inazaa utapeli, na utapeli unazaa uongo, na uongo unazaa wizi, na hatimaye mauti. Kwa hiyo tunaona kwamba namna ambavyo roho ya mauti inapoachiliwa katikati ya jamii yetu, ukiona una tabia ya uvivu uliopitiliza, ukiona una tabia ya uvivu uliopitiliza, na hii ni spirit ya ajabu kabisa. Uvivu uliopitiliza unasababisha nyuma yake una kitu kingine kinachoitwa roho ya ucheleweshwaji. Ucheleweshaji au ucheleweshwaji, delaying spirit. Hebu fikiri, unatakiwa interview itakuwa saa mbili na nusu. Kwa sababu roho ya mauti inapambana na future yako, wewe unaenda saa nne, unakuta wenzako ndio wanatoka hivyo. Yaani ndio wamemaliza interview hivyo. Unaanza, jamani, na jasho linakutoka, jamani nimekuja mbio kwa ajili ya interview. Anaambia si tumeshamaliza. Kwa nini? Ile ni roho ya uvivu, lakini ile roho ya uvivu inazaa roho nyingine ya ucheleweshwaji au ya ucheleweshaji. The spirit of delay. Hallelujah. Na nazungumzia roho zinazoachiliwa kwa nguvu ya uchawi na kuleta madhara makubwa kwenye maisha ya mtu. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 4. Sijui kama nitaweza kulizimalizia, na wiki inakimbia kweli kweli. Lakini Mungu akitupa neema, tutaendelea na kipindi hiki kwenye majira mengine au kwenye ujuma linalofuata. Matendo ya Mitume 4 anasema maneno haya, ule mstari wa 10 hata ule wa 11. Wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastajabia mambo yote yaliyompata. Basi walipokuwa wakishika Petro na Yohana na watu wote waliokusanyika mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakashangaa. Hata Petro alipoyaona hayo akawajibu akisema wale watu,
enyi wana wa Israeli, mbona mnastajabia haya au mbona mna tukazia macho sisi kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utaua wetu sisi? Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlimsaliti mkamkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali ninyi mliomkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa imani katika jina lake limemtia nguvu, na mtu huyu mnayemuona na kumjua na imani ile iliyo kwake, yeye imemtia uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Roho ya mauti, kwa mauti ya Yesu Kristo unaweza kupata uzima ndani yako. Roho ya mauti iliyoachiliwa kwako kwa nguvu za giza, kwa nguvu za uchawi, roho za uzururaji uliopitiliza, mauti ya future yako, kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo unaweza kupata uzima na ukombozi. Lakini nataka tuangalie katika kitabu kile cha Ufunuo 18:18. Na watu wengi sana hawajui ya kwamba nguvu hizi zinatenda kazi, zina uhai, zinafanya kazi na zinaweza kuleta madhara kwenye maisha ya mtu. Uasherati. Anasema kwa kuwa mataifa yote wamekusanywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wamefanya biashara wa nchi, wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Roho nyingine inayoachiliwa kati nguvu ya uchawi ni ya uzinzi na uasherati. Inaachiliwa roho ya mauti kwa uzinzi na uasherati. Biblia inatuambia na 18:3, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Nani huyu? Biblia ukianzia kujuu, ukianzia huu mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza. Mstari wa tatu anasema, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamemata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Huu ni uasherati unaoachiliwa kwa nguvu ya uchawi na unaweza kuleta mauti. Huu ni uasherati unaoachiliwa kwa nguvu ya uchawi na unaweza kuleta umauti. Mtu mmoja anajua kabisa ya kwamba huyu mama ana HIV, lakini hawezi kumwacha, anaendelea kuwa naye bila kujali ya kwamba mtu huyu ameathirika na HIV. Lakini roho nyingine inaweza kuachiliwa ni kuteseka, toiling spirit. Na nyuma ya roho ya kuteseka kuna umaskini. Nyuma ya roho ya kuteseka kuna umaskini. Na umaskini huu unaachiliwa, unaleta roho ya mauti. Mauti ya kiroho na mauti ya kimwili, umaskini. Lakini nyuma ya roho ya mauti kuna magonjwa. Magonjwa ambayo hayatibiki, magonjwa ambayo hayana tiba. Yote haya yanaachilia roho ya mauti ili kumwangamiza huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Lakini pia kuna mikosi na nuksi.
Na kati ya vitu vigumu sana vinavyotutesa ni kukataliwa, rejection spirit. Watu wengi sana spirit kukataliwa, kukataliwa kwenye ndoa, kukataliwa kwenye biashara, kukataliwa kwenye kazi, kukataliwa na wenzako. Kila unaposogea wenzako anakukimbia, rejection spirit. Hii ni roho ya kukosa kibali, kukosa kibali. Na unajikuta mtu huyo anaishi kwenye maisha ya shida, hana kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ilivyo na madhara makubwa kwenye maisha ya huyu mwanadamu. Kwa roho ya mauti, unapoona mambo haya niliyoyataja yako katikati ya maisha yako, hebu jipime tena, hebu jiangalie tena. Je, nina roho ya kuteseka? Nina roho ya mikosi na nuksi? Nina roho ya rejection spirit? Nina roho ya ucheleweshaji? Nina roho ya uzinzi na uasherati usio wa kawaida? Basi rudi kwa Bwana ambaye mauti yake ilikwisha kufanyika, na kwa mauti yake sisi agano la mauti lililoachiliwa kwa nguvu za giza haliwezi kutushinda, kwa sababu tayari yule ambaye amelibeba agano amekwisha kufa, na agano lake kwetu lina nguvu kuliko hapo kwanza. Agano lake kwetu lina nguvu kuliko hapo kwanza. Maana Biblia inatuambia agano lina nguvu mauti yanapotokea. Agano lina nguvu mauti inapotokea. Lakini jambo lingine ni roho ya uchawi, the spirit of witchcraft. Roho ya uchawi inaweza kukatisha maisha ya mtu. Na tunaweza kuipata katika kitabu cha Ezekiel 36 mstari wa 17. Anazungumza juu ya highest witchcraft. Kwenye Ezekiel 36 mstari wa 17 ndio aina ya uchawi kuu kuliko aina yote ya uchawi duniani, ambayo mtu anaweza kuchukua nafsi ya mtu mwingine akatembea nayo, akatembea nayo. Hii ni the highest witchcraft. Lakini kabla tujafika hapo, hebu tuangalie nabii Isaya 57 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Anasema, lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi na kahaba. Mnafanya dhihaka yenu juu ya nani? Mmepanua vinywa vyenu na kutoa ndimi zenu. Na je, ninyi si wana wa uasi, uzao wa uongo, ninyi mnaowasha tamaa zenu kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi, ninyi mnaoua watoto mabondeni, chini ya mianya ya majabali, chini ya mianya ya majabali. Hapa ukiangalia vizuri mistari inazungumza pia abortion, abortion, roho ya utoaji mimba, kwamba nyuma yake inasukumwa na nguvu ya kichawi. Roho ya kutoa mimba, abortion spirit, roho ya kutoa mimba, nyuma yake inasukumwa na nguvu ya uchawi na kuleta mauti kwa huyu mwanadamu. Lakini unaposoma katika kitabu kile cha Ezekiel 37, ambao nimekuambia it's the highest witchcraft, ambao kazi yake ni kuua na kumwangamiza huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, lazima tujue namna ya kupingana na shetani. Biblia inatuambia mpingeni shetani naye atawakimbia. Ule mstari wa 17 anasema maneno haya: mwanadamu, nyumba ya Israel walipokaa katika nchi yao wenyewe, walijitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu imekuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wameitia uchafu vinyago vyao. Nikawatawanya kati ya mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadri ya njia zao na kwa kadri ya matendo yao niliwahukumu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo witchcraft inatenda kazi juu ya maisha ya huyu mtu aitwaye mwanadamu, aitwaye mwanadamu. Kwa hiyo utaona ya kwamba maisha ya mtu yanahitaji ulinzi wa kimungu katika kila jambo analolifanya. Maana adui halali
Adui hasinzii. Kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuangamiza, kazi yake ni kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Tunaposoma kwenye kitabu cha Malaki, ule mlango mstari wa 5, mstari wa 5 na 6. Anasema maneno haya. Naye ataketi kati kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Angalia ule mstari wa 5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao wapao kwa uongo na juu yao wamoneaye mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, na wamoneaye mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 6. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeukeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Anazungumza juu ya kupambana na hizi nguvu, kwamba Bwana akiwa upande wetu tunaweza kushinda. Lakini nataka turudi kidogo tena pale kwenye kitabu cha nabii Isaya, tuangalie kwa mapana mambo makubwa matatu manne kwenye kitabu cha nabii Isaya 42. Jana nilipitia kidogo, lakini nasikia Roho Mtakatifu akinirudisha pale kwenye 42. Ni mistari tulioizoea wa 22. Angalia, anasema lakini watu hawa wameibiwa. Swali langu la msingi ni nini kinachoibiwa? Tunaweza kumwona mtu tunatembea naye, lakini ameibiwa. Nini kinachoanza kushughulikiwa na roho ya mauti? Nini kinachoanza kushughulikiwa? Tunaposema huyu mtu ana spirit of failure, ana spirit of toiling, ana spirit of lessness, ana spirit of rejection, ana spirit of delay, nini kinachotokea? Biblia inatuambia mtu huweza kuibiwa. Na nini kinachoibiwa? Nafsi ya mtu ndiyo inaoweza kuibiwa. Na ndio maana nabii Isaya anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, namba moja. Lakini namba mbili anasema wametekwa. Na nimekuambia mtu aliyetekwa hana maamuzi yake mwenyewe. Anaenda kulinganisha na aliyemteka anavyotaka. Inawezekana ukiwa umetekwa unafungwa kitambaa machoni usione sawasawa. Unaenda katika njia ambayo hukuwa unajua unaenda wapi. Kwa hiyo nafsi ikishakamatwa ikashughulikiwa, unajikuta wewe umekwisha kutekwa. Tembea yako, ishi yako, ongea yako haiko sawa. Kumbe roho ya mauti imekwisha kuachiwa ndani yako. Lakini anaendelea anasema watu hawa wamenaswa katika mashimo. Wako ndani ya shimo, hawana maamuzi. Wanapiga kelele wakihitaji msaada, lakini hawawezi kupata msaada kwa sababu wako ndani ya shimo. Yuko hai, anatembea, lakini yuko ndani ya shimo. Kwa hiyo unaona roho ya mauti inaweza kukusababisha ukawa uko duniani. Umewahi kukutana na mtu ambaye wataalamu wa saikolojia wanasema yuko upstate minded? Manake ufahamu wake, hata vitu anavyozungumza haviko sawa na vile wengine wanavyozungumza. Yuko upstate minded, manake fikra zake haziko kwenye eneo analofanyia kazi. Manake sio yeye tena, bali roho yake imechukuliwa. Na ndio maana anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Manake nafsi ndiyo inayoshughulikiwa kabla ya matokeo kwenye mwili. Nafsi ndiyo inayoshughulikiwa kwanza. Anasema wameibiwa, wametekwa, wamewekwa kwenye mashimo. Lakini anasema wamefichwa,
wamefichwa. Na hili ni neno kubwa kidogo. Roho ya mauti ikiwa ndani yako kwenye future yako unafichwa. Okay, unafichwaje? Unaenda kwenye interview, lakini watu hawezi kukuona. Na hii nitatoa testimony kidogo. Kijana mmoja walifanya kosa akiwa kidato cha sita. Na walivyofanya kosa akiwa kidato cha sita, wakajua adhabu atakayopewa ni patrician, kurudishwa nyumbani. Na yule wakafikiri kwamba inakuwaje sasa turudishwe nyumbani na tutawaambia nini wazazi wetu. Basi wakaenda kwa mganga mmoja barabara 21 kule Tanga. Walikuwa nasoma kule sekondari moja hapo kule Tanga. Na walipofika kwa ule mganga akamwambia ninawafanyia dawa. Na hii dawa nitakayowafanyia hakuna atakaye waona maisha yenu yote. Kwa hiyo akafanyiwa ile dawa. Na alipomaliza kufanyiwa ile dawa, walimu hawakuwasemesha tena kwa kosa lile walilofanya. Wakamaliza kidato cha tano na cha sita, wakaenda chuo kikuu, wakafaulu vizuri. Lakini kila walipoomba kazi, hawakuweza kupata kazi. Miaka wa kwanza, hawapati kazi. Mwaka wa pili, hawapati kazi. Mwaka wa tatu, hawapati kazi. Paka mwaka wa sita. Mwaka wa sita, mama yake akaja kwangu, akiniambia mwalimu, kijana wangu amefaulu vizuri sana chuo kikuu, lakini anaomba kazi kila mahali, hapati kazi, hatujui ni nini. Ikachukua muda, tukaanza kuzungumza naye kidogo kidogo. Ndipo akakumbuka, wakati tunaomba naye, ndipo akakumbuka kile kitu alichokifanya kule Tanga barabara 21. Na yule mganga akamwambia, nitakupa hii dawa, jipakeni, hakuna atakaye waona. Ni kweli, lile tatizo ambalo ungepata patrician shuleni, lilikwisha, hakuna aliyowaona. Wakasema yes, lakini madhara yake, mauti, yalijificha kwenye future yao. Wamemaliza degree, wamesoma vizuri, lakini hawezi kupata kazi. Okay, turudi nabii Isaya anasemaje? Anasema watu hawa, hebu tuangalie. Anasema watu hawa, anasema ni vipofu. Okay, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na wamenaswa katika mashimo. Lakini angalia, anasema wamefichwa katika gereza. Kwa hiyo walifichwa, wale vijana walifichwa, wanafanya interview, hawawezi kupata, wamefichwa. Kwa hiyo future yao imeachiliwa roho ya mauti. Wenzao waliofanya nao kazi wanaoa, wamejenga, miaka sita sio kidogo, kumaliza degree na kukaa mtaani sio sawa. Hata mawazo ya kufanya jambo jingine hamna, wanakaa hapo hapo kwa wazazi wao. Tulipoomba, Mungu akaachilia mlango. Kila mahali alipokuwa ametuma application, akaanza kuitwa kwa interview. Nataka nikwambie, roho hii inaweza kukufunga, inaweza kukuweka kwenye shimo, inaweza kukuteka, lakini inaweza kukuiba nafsi yako ikakuendesha inavyotaka. Lakini anasema wamefichwa katika magereza, maana yake wamejengewa ukuta, na ule ukuta uliojengwa ni ili watu wengine wasipate kuwaona. Ndio maana wanaenda kumsaidia mtu maisha ya kiroho, hataki kusikia, hataki kukuelewa, kwa sababu amefichwa katika gereza. Tena anasema wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Nimekuja wiki hii katika jina la Yesu, kila aliyetekwa Bwana akamrejeshe, Bwana akamrudishe, Bwana akamtoe kwenye hilo shimo, Bwana akamtoe kwenye hiyo mateka, Bwana akamondoe kwenye huo mtego. Haijalishi ulikwenda kwa mganga kama yule kijana alienda kwa mganga, haijalishi ulienda kwa ni laana uliorithi, Bwana akakukomboe, Bwana akakurudishe huko ambako umefichwa kwenye hilo gereza, huko ambapo umefichwa kwenye hilo shimo, huko ambapo nafsi imetekwa. Nafsi ninakuita, rudi, maana saa yako na majira yako ya kurudi kwa Bwana yamefika. Haijalishi ni nguvu za uchawi zilizokushikilia zikakuweka kwenye hilo gereza, saa ya Bwana imefika, saa ya ukombozi imefika, saa ya kurudisha mateka imefika. Urudi katika raha ya Bwana, urudi katika neema ya Bwana, ili Bwana apate kukusaidia. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana ana uwezo wa kukusaidia. Bwana ana uwezo wa kukusaidia. Biblia inatuambia waziwazi.
ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, nani aliye kinyume chetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana Biblia inatuambia waziwazi kwenye kitabu kile cha nabii Isaya 28:15, na maagano yenu mlioagana na mauti yatabadilika, na maagano yenu mlioagana na mauti juu ya elimu yangu yatabadilika, na maagano yenu mlioagana na mauti juu ya uchumi wangu yatabadilika, na maagano yenu mlioagana juu ya ndoa yangu, juu ya mke wangu, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu yatabadilika, na maagano yenu mlioagana na mauti yatabadilika, wala hayatasimama tena. Ni lazima kushughulikia roho za mauti kupitia neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao, nitaponya mahali pao. Kwa hiyo tunahitaji kuomba, na toba ni mlango peke yake ya kukondoa kwenye roho ya mauti iliyokukalia. Ndio maana anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Lakini angalia. Hosea 13:14. Biblia inasema Bwana anasema atakukomboa. Atakukomboa na nini? Atakukomboa na roho ya mauti. Usiogope, usiogope uliyepita kwenye changamoto. Nimekuja kukuletea habari njema, sio habari za kukutisha, sio habari za kukongofya. Maana Biblia inasema waziwazi katika kitabu cha Hosea 13. Ule mstari wa 8. Hosea 13 mstari wa 8 anasema maneno haya. Wewe mwenye Biblia yako, fungua Biblia yako, tuongozane pamoja. Hosea 13 ule mstari wa 14. Hosea 13 ule mstari wa 14 anasema maneno haya: nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, uwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Kwenye tuangalie vizuri, anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakuokoa na mauti. Ewe mauti, wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho ya Bwana. Kwa hiyo utaona kwamba roho ya mauti Bwana ana uwezo wa kuishughulikia na kukukomboa na kukuacha huru. Hebu angalia katika kitabu kile cha Amos. Kitabu cha Amos 5 ule mstari wa 8 anasema maneno haya. Amos 5:8 anasema, mtafuteni yeye afanyaye kilimia na horioni, na kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Maana yake ile roho ya mauti iliyoachiliwa kwako, Bwana atafanya kwako ni mapambazuko. Mapambazuko maana yake ni siku mpya. Mapambazuko maana yake neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, ni salama nionapo amani kama shwari, amani nionapo shida. Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu, salama rohoni mwangu, salama.
ni nzuri kuliko jana yako. Asubuhi yako ni ya baraka kuliko jana yako. Ngoja nirudie ule mstari ili twende pamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema mtafute yeye afanyaye kilimia na orioni na kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Wale walikuwa nafikiri unakufa, kesho yako inapambazuka ukiwa na uzima. Wale waliokuwa nafikiri unakufa, kesho yako unaamka ukiwa na nguvu. Wale waliokushindilia nguvu za mauti usiku, wakakutumia wingu la mauti likakuzingira, kesho yake wanakuta unaamka ukiwa na nguvu na afya, unaimba wimbo unaosema naamka mimi tena kwa nguvu na afya na moyo wangu Baba wakusifu wewe. Furaha na amani popote zimeja zatoka kwako Bwana zimetuingia. Walifikiri kesho yako imekwisha, wakafikiri utaiona kesho, wakafikiri baraka zako zimekwisha, wakafikiri neema ya Mungu kwako imekwisha, wakafikiri mafanikio yako yamekwisha. Lakini ghafla, umeiona tena kesho, umeiona kesho, umeyaona mapambazuko. Ndio maana Amos anasema, yamuru asubuhi yako. Anasema mtafute yeye afanyaye kilimia na orioni, maana yeye atengenezaye majira, maana yeye afanyaye nyakati. Anasema geuze kivuli cha mauti kuwa asubuhi na kufanya mchana kuwa giza, na usiku yeye atiaye maji baharini na kuyamwaga juu ya uso nchi. Hakuna awezaye kuyatenda haya isipokuwa Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima Bwana ashughulike na kila roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye mipango yako. Lazima ashughulike na roho ya mauti iliyoachiliwa, iwe ni roho ya ulevi unaoleta mauti. Hebu tumwangalie Habakuki. Habakuki 2. Na watu wengi sana wasome hiki kitabu cha Habakuki. Leo nakupa neema usome kitabu cha Habakuki. Watu wengi sana wasomi sana kitabu cha Habakuki. Ni kati ya vitabu visivyosomwa sana. Lakini unaposoma kwenye Habakuki 2, ule mstari wa 5, anasema naam, pamoja na hayo divai ni mchumi mdanganyifu. Wengi sana wajui kwamba roho ya ulevi inaharibu uchumi. Okay, ngoja leo nikupe mstari. Na wale wanaokunywa pombe wasikie, niwape mstari. Biblia inasema naam, pamoja na hayo divai, yani ulevi, ni mchumi mdanganyifu, ni mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake, huongeza tamaa yake kama kuzimu, naye huwa kama mauti, hawezi kushibishwa, bali hujikusanyia mataifa yote, hujiwekea kabila zote chungu chungu. Kwa hiyo ulevi ni mchumi mharibifu. Roho ya ulevi ni uchumi mharibifu. Lakini nyuma ya roho ya ulevi kumejaa mauti. Kwa hiyo unapohitaji kumwombea mtu ambaye ana roho ya ulevi, ana ulevi uliopitiliza, anza kushughulika na nafsi yake. Anza kushughulika na nafsi yake. Na anaposema ulevi ni mchumi mharibifu, nenda kakae mahali ambapo unaishi na mlevi. Mlevi uko tayari kuuza kijiko. Mlevi yuko tayari kuuza sufuria ili akanywe pombe. Yuko tayari kuuza nguo ili akanywe pombe. Yuko tayari kufanya kila kitu ili lakini asikose pombe. Yuko tayari kuuza watoto ili akanywe pombe. Biblia inasema ni mchumi mharibifu. Lakini nyuma yake kuna roho ya mauti. Sasa hebu fikiri, roho hii ni namna gani? Ngoja nikwambie. Wale ambao wamewahi kusikiliza nikitoa ushuhuda wangu mara kwa mara. Nilienda kuhubiri kule Karatu, kwenye eneo linaloitwa Kwaltu. Nilipofika kule Karatu, kwenye lile eneo linaloitwa Kwaltu, nikakundua kila mtu aliyoko pale ni msomi. Ukimuuliza anasema I am a doctor, I am medical doctor. Ukimuuliza huyu anasema I am a conservator. Ukimuuliza huyu anasema I am a teacher. Ukimuuliza huyu anasema
kila mtu wote lakini ni walevi, roho ya mauti yameshughulikia uchumi wao, wana elimu lakini wanashinda kwenye pombe, wanamkia kwenye pombe, wanakula kwenye pombe, wakitaka hela wanachanja kuni za wale wapika pombe, kwa hiyo analala kwenye pombe, anamkia kwenye pombe. Nataka nikuambie, Biblia inatuambia roho inayopambana na uchumi, kinyume na uchumi wako, ni roho ya ulevi. Ndio maana Biblia inasema ulevi, divai, ni mchume muharibifu. Lakini sio tu kwamba ni mchume muharibifu, nyuma yake ana roho ya mauti. Nyuma yake ana roho ya mauti. Lakini ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Korinto, mlango wa 7 mstari wa 10, anazungumza juu ya huzuni iletayo mauti. Anasema huzuni isiyo ya jinsi ya Mungu inaleta mauti. Sasa nataka nikuambie, watu wengi sana wana huzuni na biashara zao. Unapokuwa na huzuni na biashara yako, automatiki inaleta mauti. Ile biashara itakufa. Kuna watu wana huzuni na waume zao. Kama una huzuni na mume wako, kama una huzuni na mke wako, haumfurahii mke wa ujana wako, haumfurahii mume wa ujana wako, haijalishi hata kama ni mlevi, unakaribisha roho ya mauti, uwe na uhakika utakuwa mjane au mgane siku sio nyingi. Maana ndio maana Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili 7 mstari wa 10 kwamba huzuni iletayo, huzuni iliyo ya jinsi ya mwili huleta mauti, lakini huzuni iliyo ya jinsi ya Mungu huleta wokovu. Huzuni ni ile ile, lakini moja inaleta mauti, moja inaleta wokovu, lakini huzuni ni ile ile. Sasa angalia watu wangapi wana huzuni na sehemu wanazofanya kazi, watu wangapi wana huzuni na sehemu za biashara zao, watu wangapi wana huzuni na ndoa zao, watu wangapi wana huzuni na watoto wao. Chochote unachokihuzunikia una uhakika utakilalamikia, na chochote unachokilalamikia unakaribisha roho ya mauti kwenye hicho kitu unachokilalamikia. Alo, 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 roho ya mauti inaweza kukaa kwenye mdomo wako. Roho ya mauti inaweza kukaa kwenye kipande cha ardhi. Na ndio maana Biblia inasema kwenye ile kitabu cha Zaburi ya 23 ule mstari wa 4, anazungumza juu ya mauti kukaa, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo mauti yanaweza kukaa kwenye kipande cha ardhi. Lakini tunaambiwa ya kwamba huzuni inaleta mauti. Sasa anza kutafakari kitu gani ambacho wewe kinakuhuzunisha kwenye maisha yako. Ujue automatic hicho kitu kitaleta mauti. Kitaleta mauti. Kitaleta mauti. Hebu tusogee mbele kidogo. Unaposoma kwenye mstari unaotangulia mbele kwenye Wakorinto, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili. Hapa nataka tusome hapa kidogo. Wakorinto wa pili, ule mlango wa kwanza, mstari wa 9. Anasema, "Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi yetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu." Kwenye nafsi yako una huzuni. Anasema sisi nasi tulikuwa na huzuni kwenye nafsi zetu. Nafsi inaweza kuwa na huzuni, na ile huzuni ikaleta mauti. Wako watu wengi sana wana magonjwa yanayotokana na huzuni. Mmoja wapo ya magonjwa yanayotokana na huzuni ni msongo wa mawazo. Mambo mengi yanayotokana na huzuni yanaleta vidonda vya tumbo. Huzuni inaleta maumivu. Huzuni inaleta kuto kujiamini. Huzuni inaleta maombolezo. Na yale maombolezo yanasababisha baadhi ya organi kwenye mwili kufa. Yanasababisha baadhi ya homoni kwenye mwili wako kufa. Kwa sababu kufurahi na kucheka kunachochea homoni zako kwenye mwili na mwili wako upate changamko. Lakini huzuni, huzuni, ngoja nikwambie, inaweza hata Nehemia alipokuwa na huzuni, aliposogea mbele ya mfalme aliona huzuni katika uso. Akamuliza, kwa nini una huzuni? Akasema ni kwa sababu malango ya Yerusalemu yamechoma moto, lakini ni kwa sababu ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, lakini ni kwa sababu ya makaburi ya babu zangu yanakaa ukiwa. Naomba unipe ruhusa nirudi Yerusalemu nikashughulikie mambo hayo. Lakini huzuni inaweza kukaa ndani ya moyo wako. Kama eneo lako unalofanyia kazi una huzuni, huna furaha,
acha hiyo eneo, maana utaleta mauti kwenye hicho kitu. Kwa hiyo tunaona huzuni. Hapa juu kwenye saba, anatuambia huzuni iliyo ya jinsi. Ngoja tuende pale saba kidogo. Saba ule mstari wa kumi. Na muda unakimbia kweli kweli. Oh, Bwana tusaidie hapa kidogo. Kwa sababu kuna mahali nataka kufika hapa. Moja anatuambia, tisa anatuambia maneno haya. Moja tisa anatuambia, naam sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu aliwafufua katika wafu. Angalia saba ule mstari wa kumi. Saba mstari wa kumi. Maana huzuni iliyo ya jinsi ya Mungu kuleta toba letalo ondoleo, letalo wokovu, lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Huzuni ya dunia hufanya mauti. Lakini ukienda kwenye waraka wa kwanza wa Wakorinto, ule mlango wa 15, 54, anasema maneno haya mpaka 56. Basi huu uharibikao utakapovaa kuto kuharibika, na huu wakufa utakapovaa kuto kufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno liloandikwa, mauti imemezwa na kushinda. Kuwapi kwako mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Nguvu ya dhambi ni neno la Mungu. Mstari wa 57 anasema, lakini ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaweza kushinda kila roho za mauti zilizoachiliwa juu yetu, lakini pale Mungu tu atakapopata nafasi kwenye maisha yetu. Anza kufikiri, je, nafsi yako imebeba huzuni? Je, mwili wako umebeba huzuni? Unajiangamiza mwenyewe? Je, mauti yamebebwa kwenye mdomo wako? Je, unawezaje kupambana na roho ya mauti ikuachie huru? Je, unawezaje kutembea katika neema ya Mungu? Ni pale ambapo Ebrania ametuambia mauti ina nguvu kunapotokea kufa, lakini haina nguvu kabisa. Urithi wa mauti unakuwa na nguvu yanapotokea mauti, lakini hauna nguvu kabisa kama mauti yaliyoifanya haijatokea. Lakini kwenye agano jipya, kwa damu ya Yesu Kristo amekwisha kufa, na agano lake lina nguvu kwetu kwa sababu ya kifo chake. Kwa hiyo hatogopi mauti, kwa sababu tunaye aliyetushindia mauti, akaenda kuzimu, akakaa huko. Na wengi wanafikiri huko alienda tu kuresti. Biblia inatuambia akazihubiria roho zisizoamini wakati wa Nuhu. Akatoka huko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo agano la mauti ya Yesu Kristo lina ukombozi, lina msamaha, lina rehema, lina neema. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo, mauti haiwezi kukaa kwenye hema yako. Mauti haiwezi kukaa kwenye biashara yako. Mauti haiwezi kukaa kwenye ndoa yako. Mauti haiwezi kukaa kwenye midomo yako. Midomo yako itaibariki. Nami jioni ya leo naibariki jioni yako. Leo naibariki siku yako. Leo naibariki kesho yako. Biblia imetuambia hata kama kuna roho ya mauti, lakini utaiona asubuhi njema. Iambie Orioni, waambie Kilimia, yeye ajuaye kutengeneza siku, ya kwamba hata kama leo yako mauti, leo mwambie Yesu, mwambie Roho Mtakatifu, hata kama ninateseka, lakini kesho nitaamka nikiwa na afya njema. Kesho nitaamka nikiwa na uzima. Kesho nitaamka nikiwa na ushindi. Mwambie Roho Mtakatifu, sitakufa bali nitaishi ili nitangaze wema wa Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, ugonjwa huu sio mauti, nitainuka tena. Oh, ni maneno ya midomo yako yanaweza kuumba kesho yako, na kesho yako ni nzuri kuliko leo yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Anayekuletea kipindi hiki ni Mwalimu Tumaini Mbwambwa, Lumen Ministry Tanzania. Tunarusha matangazo yetu kutoka Moshono, Arusha,
Tanzania. Karibu, ushare, usubscribe, ulike. Lakini usiache kumtolea Bwana sadaka. Na Mungu wa mbinguni atakukumbuka na kukubariki. Kwa heri, tukutane tena kesho, muda na saa kama hii. Amen.